Bro, man, umepotea sana, umepotea. Niko tu, mashughuli bro. Haifai hivyo bana. Hapa bro, tuko Nairobi, unajua huko Nairobi lazima tuko tunajuliana, juliana mahali. Eh, nikujuliana na haya ni fiti, lakini nimekuwa mashughuli mwa. Oh, busy kwa aje bana. Busy kwa tu sawa. Eh. Ataja kwa tu pale. Eh. Nikushughulika. Sawa. Bro, unafata unipeleke pale unispoil kidogo. Ah, acha kwanza hii kisha tukashughulika. Hello. Yeah, ni mimi. Yeah, ziko in stock hizo vitu unataka. Okay. Sawa, fika kwa ofisi. Aya. Okay. Eh, hey, naona busy. Hey, yeah. Masimu za kazi. Hawa ni wateja au wananisumbua kila wakati. Oh, wateja. Eh. Yeah. Hey, eh, bana. Oh, unaona wera iko sawa. Kunasonga kusonga. Kanasonga kusonga. Sasa, this woman is blessed. Hey, jena, no matter what obstacle she faces, she finds a way to make it. Na. Hello. Okay. Yeah. Eh. Hey. Pole sana, lakini hizo vitu unahitaji zimeisha kwa stock. Yeah, tuta restock very soon lakini. Aye, okay. Hey bro. Usiweke hizo vitu kwa website. Bro. Website kwa ya nini? Kwani una website bro? Ah, zi. Hey bro, 21st century una website, unafanya biza aje. Hizi vitu tunapigiwa tu na masimu hivo. Yeah. So, mse anasema vitu zenye anadai. Aje sasa na mimi buda ujui mimi ndo pedi wa hizo vitu hizo ma website eh sasa unasikia Robi search wewe sijasikia Robi search sisi tunatengeneza website bana website unajua kutengeneza website tunatengeneza design na bado tuna develop unaelewa okay alafu website manzi ukiwa nayo na naonyesha bidhaa iko hapo namba yako location unaelewa na sasa inaonyesha vitu zenye niko nazo kwa stock na kila kitu hata ikiisha kwa stock unasema hii haiko na una update hapo hii haimeisha kwa stock kwa hivyo hii kusipigiwa simu kila wakati na wakati unaingia mse anaingia tu online saa yote 24/7 kazi inaendelea mtu anaweza nunua through hiyo website na ganji zinaingia si lazima mtu akuje kutafuta sasa bado unapoteza do bana Na inaweza tumika na wasewa area gani hiyo website? Hata kuwe USA bana, bado atakupata. Kwa hivyo unaweza deliver. Eh, mzee hiyo ni story poa ni aje. Delivery fee, unaandika kila kitu, price, delivery fee nini, kila kitu. Design ya unaandika kati sema ni gear force unaweza viatu. Unaandika kani ya force 3 unasema ni hii na hii size nini. Hizo vitu zote unaweza weka hapo ndani. Hey. Sasa tunakuwekea vizuri bro. Na hiyo na kara da sana. Hey, bro bana, wewe unaniangusha, wewe ni best yangu na ujii kwenye nafanyia kazi. Eh, hey, si nitakutembelea unipeleke na mtaratara. Tuko hapo nini? Tuko hapo Suraj Plaza. Aha. Ngara. Iko wapi sasa? Ngara, Suraj Plaza. Aha. Eh, hey, hapo karibu na Transit Hotel. Okay. Hapo tu kando unatupata hapo unapata Si, iko opposite Jamu. Eh, hiyo sasa. Hapo opposite ya Jamu. Fiti. Mtafika. Mana bazetu pia tutakunaweza kupea. Okay, niambie. 0716. 416. 386. 16. 413. 386. 386. Sasa jia story bro. Nyama jama lazima utai. Utanunua bro. Lazima.